Karibu tena. Huku swala la mabadiliko ya hali ya anga likiendelea kuzua changamoto tele, imebainika kuwa hali hii inaathiri pakubwa sekta ya uvuvi katika kaunti za Migori na Homa Bay, huku wanawake na vijana wakihangaika zaidi. Wataalamu wanasema mabadiliko ya hali ya anga yanaathiri samaki katika ziwa Victoria na kusababisha pigo kubwa katika sekta ya uvuvi. Jane Cherotich anatuarifu zaidi. Wanawake na vijana katika kaunti za Migori na Homa Bay wamekuwa kihusika pakubwa katika sekta ya uvuvi. Ila sasa mabadiliko ya tabia nchi yameanza kuathiri kazi yao. Katika ufuo wa Nyashebe, eneo bunge la Mbita, kaunti ya Homa Bay, wanawake hawa wafanyabiashara wa samaki kutoka vikundi mbalimbali wanasimulia masaibu yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Kazi yangu waga natoa dagaa ziwani, waga tunakuwa na kazi ngumu sababu mvua inaweza kunyesha dagaa imaliza hata siku mbili nje. Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la kimataifa la World Fish, mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri kiwango cha uzalishaji wa samaki katika ziwa hili la Victoria na kuleta madhara kwa wanaotegemea ziwa hili kwa uvuvi. When it rains it's heavy, causing huge swelling of the lake, have caused the fish stocks that they used to have in the lake to dwindle. Hali sawia na hiyo inashuhudiwa katika eneo bunge la Nyatike, kaunti ya Migori, ambapo wanawake wanakadiria hasara kubwa kutokana na mvua nyingi ambayo inatatiza kukauka kwa samaki na pia kuharibika kwa samaki ambao wamekosa soko. Muda wa jioni kipata samaki kose kuuzwa, tunakuwa na shida ya kutunza hiyo samaki kwa sababu hatuna mashini ya kutunza ile samaki, hatuna barafu ya kutunza ile samaki. Sasa inabidi tuweke tu kwa gunia na ilale hivyo. Zikilala hivyo unapata kama zimeharibika. Maafisa wa serikali ya kaunti ya Homa Bay wakisema hali hii inaathiri pakubwa biashara ya wakazi. During cold seasons when there is no enough sunshine to dry omena, normally women tend to incur a lot of losses because of the effects of climate change. Omena drying is a challenge that is real. And handling of fish, perishability is serious. Whatever you smoke, if it's not properly kept, that goes to waste. Hata hivyo, hatua shirika la World Fish ya kuleta mitambo ya kukausha samaki ni afueni kwa makundi ya wanawake na vijana. World Fish wametupea mashini ya dryer. Sasa hiyo tumeshukuru sana. Tena tulikuwa tunasema muendelee kutusaidia. So with these new technologies, including solar-powered dryers and freezers, women and women's groups will be able to preserve the fish for longer and fetch a higher price and deal better in the